Shakahola. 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 Hapana ongea juu ya mambo ya bwana Makenzi. Atuzi Makenzi. Atuzi Ezekiel. Hapana. Hawa ni watoto. Baba yao iko ndani ya ikulu. Iko ndani ya ikulu. Hello. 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 Hawa watu ni vikundi na vinajulikana kila mara kwa mara wamekuwa ni maombi. Tunaombea amani. Tunaombea mvua ikuje. Mara nyingine walikuwa kule Nyayo Stadium. Hawa wote walikuwa pale. Simeona picha yao wakiwa ndani ya ikulu. Simeona hapo. Simeona hapo. Hapa hapa. Mama wa ikulu yuko hapa. Simeona hapa. Huyu bwana Gachieta. Gachieta bibi yake. Si vile vile ni askofu. Simeona. Simeona. Hao wote wako ndani ya hiyo dhehebu. Hao ndio wameeneza hiyo dhehebu. Kwa hivyo sasa tumesema ile uchunguzi ambao unafanywa kule Shakahola haiwezi kufanyika kama hakuna waandishi wa habari. Hatutaki wazuie waandishi wa habari kwenda huko. Maana yake sasa wamefukua maiti zaidi ya 100 ambao wanafukuliwa kule. Hii ni masaka ambayo haijaonekana katika historia ya nchi yetu. Kwa hivyo tunasema tunataka waandishi wa habari wakubaliwe kukaa pale. Saini ambayo wanachimba kaburi wako pale wanapiga picha. Si mnataka namna hiyo? Yale ambayo yanafanyika kule Shakahola ni kitu ambayo haijaonekana. Haijaonekana katika taifa letu. Watu wanawawa, wanazikwa watu mtu mmoja na bibi yake na watoto yake ndani ya kaburi moja. Mwingine amezikwa na mama yake. Mwingine amezikwa na babu yake. Tumeona hapo. Haya ni vitendo vioja ambaye sisi kama Wakenya wote tunalaani vikali. Tunaambia bwana Ruto, wajibike wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Wakenya si mbuzi yako. Kenya si mbuzi yako. Bwana Gachagua, bibi yako hako kule ndani. Mama Aida alisema makanisa yachunguzwe. Wakasema mama Aisha ametumwa na baba, manake baba anaabudu shetani. Kati baba na wale nani anaabudu shetani? Tunaabudu shetani? Kwa hivyo sisi tumesema tunataka kuona hiyo uchunguzi ikifanywa, hata walete watu kutoka nje waangalie hii mambo sawa sawa, ili kusiwe na marudio tena. Sawa sawa. Lakini sasa mimi nataka tupitishe hapa leo resolution ya kama, kwa sababu bwana Ruto na wenzake wamekataa kutii amri na kufuata yale taratibu ambayo tulikubaliana na wao, wamevunja hii mkataba. Tunarudi uwanjani. Nione mkono hapo. Tutarudi uwanjani. Tutarudi uwanjani.